Mwanamume mmoja amemuua kwa kisu mpenzi wake katika eneo la Chebowon, kaunti hiyo ya Kericho. Inaarifiwa kuwa mwanamume huyo kwa jina Ronald Korir alimkata shingoni kwa kisu Wini Chepkirui aliyekuwa na miaka 37. Majirani wanasema wawili hao wamekuwa wakizozana kwa muda sasa, huku ikidaiwa kuwa mwanamume huyo alimvamia mpenzi huyo alipokuwa akiwasha jiko katika hoteli ya alimokuwa akihudumu. Mshukiwa kwa sasa anasakwa na polisi. So wamekuwa pamoja hata hapo kwa hoteli, wamekuwa kisaidiana. So ilifika an extent wanasumbuana, ikafika huyo mwanamke akaamua amtoe, huyo mwanaume atoke. So venye mwanaume alimtoa, alikataa kutoka, ikabidi ameende maskari hadi maskari wakuja kumtoa mwanaume kwa nyumba. So ni kama hiyo ndio ilikuwa uchungu kenye liuma mwanaume hadi akarudi.